The Shabiki Supa Jackpot prize money currently amounts to 6 million shillings, with three Supa Jackpot bonus winners awarded a total of 458,145 today. Florence Nyambura from Nyandarua County received her 152,715 shillings cheques at her home in Kinangop since she is breastfeeding. She termed the winning a perfect gift for her newborn. Naisi vizuri, na shukuru Mungu sababu ya kuwin, na kila mtu mwenye anataka kucheza hii shabiki, shabiki is lil, watu wacheze na shabiki. Walo nilikuwa nao ndio walianza kusema, kumbe ni ukweli, wakasema, hata wao watajaribu. Najua kuna wale wajasajili, lakini nikamsajili, akasema pia ataanza kucheza. Nataka kumalizia nyumba, na kuna kabiashara nilikuwa nianzishe. Inaitwa Shabiki Supa Jackpot. Sasa imefika 6 million. All you have to do ni uende kwenye www.shabiki.com. Angalia Supa Jackpot, wekelea game zako na utegee. Ukipata 12, 13 ama 14 uko ndani ya bonus. Ukipata 15, 6 million your way. Pengine ni utakuwa hapa. Pesa iko, cheque iko. Ni jina yako tu imebakia.